Vijana oye! Wamama hai! Asanteni! Asanteni sana! Tuna furaha tele! Kurudi tena hapa Ganda! Hapa Ganda Ward! Nataka kutoa shukrani kwenu kwa ile kura ambayo mlinipigia 2017. Hiyo kura yenu hapa ilinyesha kama mvua. Sasa baadaye ilikuwa ni kama Oktoba 2019 tulikuja hapa kwa mazishi ya yule ndugu yetu Ngumbao Jola ambaye aliuawa kinyama. Si mnajua alikuwa candidate wetu? Alafu wale tunajua wauaji wakaja wakampiga risasi ghafla tu namna hiyo, lakini Mungu iko, wale wataadhibiwa na Mungu. Mahakama yetu hapa ni chafu, mahakama hapa ni chafu. Mtu ambaye ametakiwa ni mauaji anapewa fursa ya kwenda kusimama kwa uchaguzi, lakini kuna ile mahakama ya Mungu na ya wananchi. Hii nataka nyinyi wenyewe ndio muamue hii umuuzi. Huyo mama muuaji mchafu, mchafu na kiboko sawa sawa. Kiboko ya kura. Sasa hapa mko na kingine ambao ni gavana sasa. Huyu jamaa mimi nimeshika mkono yake akitoka chuo kikuu. Nikapeleka yeye kule Magarini. Manaki mjumbe wa Magarini wakati hiyo alikuwa ametereza. Nikamwambia huyu kijana anatosha. Achaguliwe kama mbunge. Wakamchagua. Na nikamweka yeye waziri pale ya mambo ya Afrika Mashariki. Baadaye nikapeleka yeye kwa wizara ya mambo ya uvuvi na vile vile mambo ya viwanda. Nasikia hiyo? Wakati huo tulikuwa na Hassan Joho, nilikuwa nimemjua kushinda yeye. Lakini kwa sababu tuliweka na Najib Balala huko ya Mombasa, tukampatia huyo bwana Kingi. Unajua hiyo? Ikifika mwaka 2013 akaniambia mimi yeye nataka kusimama kama gavana. Nikashika mkono tena nikarudi naye hapa hapa Kilifi. Kutoka Magarini hapa Malindi, Kilifi North, Kilifi South, kule Rabai, paka Kaloleni. Nikasema huyo kijana anatosha. Sio? Baadaye amekuwa namna hiyo, anakuwa na cases. Sijui nyumba alinunua nyumba ya milioni 45 akalipa 150 milioni. Mingine ile soko kule nini? Kule mtu hapa. Mnajua hiyo yote? Anakuja kukimbia mimi, tetea mimi, tetea mimi. Nasikia haya? Alafu baadaye sasa yeye anakuja kuniambia mimi ati oh, mambo yamebadilika Pwani. Pwani sasa hawataki ODM. Wanataka chama chao wenyewe. Nasikia hiyo? Tumekaa na yeye, mimi na Joho na June tukangae na yeye. Amesema pana watu hawataki hii. Ndi baadaye anaenda atanaweka kilo naita paa. Ati wao Pwani wanataka kupaa. Unataka kupaa? Mtapaa? Mtapaa? Sasa baadaye amerudi akaingia kule kwa adui wetu. Ati sasa yeye ameambiwa ati alete kura 50% ya Pwani, alafu baadaye atapewa chiti ya ati speaker wa senator. Speaker wa senator anasaidia nyinyi na nini? Tazeri nini na kitu? Hapana. Lakini sisi nataka kuambia nyinyi kwamba sisi bado tizi tuko pale tulikuwa. Tumesema sisi naleta hata kuleta ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilitoa mzungu ikaleta uhuru ya Afrika. Ukombozi wa pili ileta katiba mpya. Kama ile mambo ya udiktator.
Sio? Ukombozi wa tatu ya mwisho ni ya uchumi na ya vijana na kina mama. Sasa vijana mko tayari? Mko tayari? Hii ndio sisi tunataka kuleta sasa. Ili manake walikuwa wanasema tunataka mzungu atoke tupigane na adui yetu watatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka leo. Wale maadui si bado wamo? Wamo. Bado wamo? Wamo. Ile sera tunaleta itawezesha sisi kumaliza yale maadui yote kama nchi zingine zimefanya. Ndiyo sababu tunasema ni chama chetu cha ODM Azimio la Umoja italeta hiyo mabadiliko. Sawa sawa? Tumesema tunataka kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu hata kama wazazi hawana pesa atapewa fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, kuingia primary, endea secondary, endea tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Na kimaliza apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Ngapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono? Sawa? Sawa sawa. Alafu kuna watu wengine tumeongea juu yao juzi. Hao watu ambao wanaitwa jua kali. Jua kali. Jua kali hao watu tumesema hawa, manake hao watu wananyanyaswa kila mara kwa mara. Wana mara kwa mara hawana masomo. Hawana certificate. Mtu alikuwa yeye mwenyewe amefundishwa pale, mwingine ni ya kushona kwa sherehani. Mwingine anapiga jua kali pale. Natengeneza vitu vifaa huku chini. Mwingine amesoma mambo ya kufanya welding. Mwingine ni mechanic. Mwingine anazaeka paa ya nyumba na ile vigae. Mwingine ni saramala. Wanasema lakini jamaa hana certificate. Sasa kazi napewa wale mabwanyenye, ndiye napewa kandarasi, alafu yeye anakuja hapa jamaa anapata 10% peke yake. Ndiye anafanya kazi. Yeye ni mechanic. Tuko na sera ambayo inaitwa recognition of prior learning RPL. Sera hii RPL tutaleta hapa na tutatekeleza, ambayo itafanya hao watu ile juzi yao itatambulika na watapewa certificate. Kwa sababu yeye anajua hiyo kazi. Inaitwa RPL. Mnaelewa hiyo kitu? Na hiyo itasaidia hao watu wa jua kali wataweza kupewa kandarasi direct na matajiri kuliko hiyo matajiri kupewa mpanana kazi wale mabanyenye ambao wanakuja kunyonya hao watu ambao wana ujuzi. Sawa sawa? Mnaunga mkono hiyo? Ndio mkono. Alafu wale vijana wengine wanataka kuanzisha biashara, tutaweka hazina ya pesa pale ambao wataweza kukopesha na hulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Munaunga mkono? Ili waweze kuimarisha hali yao ya kimaisha. Pate ni hiyo biashara yao yanze kunawiri, naleta faida, yaanza kulipa lakini bila riba. Hiyo vile vile ni moja pango tumeweka pale. Tusaidia wavuvi wetu, wale ambao wanaenda baharini kwa mambo ya kwa vifaa, na vile vile tutaona hakikisha kwamba hawagandamizwi kila mara kwa mara na polisi. Sawa sawa? Wamama watapata msaada kwa biashara yao. Tumeona vizuri? Mambo ya ardhi, mungaro tayari amemwambia nyinyi. Tunataka kuhakikisha kwamba ile mambo ya dhuluma ya kihistoria, ardhi hapa pwani tunamaliza kabisa. Na watu watapata zile hati ya miliki ya ardhi. Mimi mwenyewe nitakuja. Karibu nitakuja hata na uhuru kabla hajatoka. Tumeleona vizuri? Alafu sasa kuna wale watu ambao ni maskini, ambao hawana chochote. Hoi hai.
hawinde, sio kwa chaguo lao, lakini kwa sababu ya hali ya maisha pale wanaishi. Jamii hawa ambayo hawana mapato yoyote, watasi tunaleta kitu naitwa social protection program. Hii ni program ambayo inafanyika katika nchi nyingine kama Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, kule Egypt, kule Namibia. Tutaleta social protection program hapa Kenya. Na hiyo jamii kila mwezi watapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu kwa upande ya afya, manake ni ugonjwa sasa. Hapa Wakenya wengi wanahangaika, wanapata shida mingi sana wakiwa wako wagonjwa. Hakuna pesa ya kutibu mtu huyu. Mwingine amelazwa kwa hospitali, hakuna, ameshatibiwa lakini ameshikwa teke kwa hospitali ati sababu hakuna pesa ya kumtoa yeye. Mwingine amefariki huko, maiti imeshikwa teke katika mochwari, ati mpaka shilingi milioni ngapi tolewe ndio maiti ifunguliwe. Sio? Si ni aibu haya yote? Tutamaliza haya yote kwa kuleta sera ambayo inaitwa baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, akina mama, wazee, wote wako ndani ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa, wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono hiyo? Wangapi wanaunga mkono nione hapo? Alafu kuna wale wamama. Wamama ambao wana watoto lakini hawana mabwana. Anaitwa single parent mothers. Nasikia hawa? Wako hapa vile vile? Mwingine bwana yake alifariki, amebaki ni watoto, yeye ni mjane. Mwingine walioana lakini wakakosana na bwana yake, sasa yeye amebaki ni watoto, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto akatokea, kijana akatoroka, amewacha yeye na mtoto, sio? Hao wamama wamepata shida mingi zaidi, sio? Hata watoto wao wanapata shida kwa upande wa elimu, sivyo? Hao wamama watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ndio mnaunga mkono, nione kwa mkono. Kwa hivyo sisi, sera yetu ambayo tunaleta ni sera ya kusaidia Wakenya wote. Na tunaleta kile ambayo inaitwa economic liberation of Kenya. Yaani ukombozi wa tatu wa taifa letu. Mko tayari? Yaani mko tayari? Sasa mimi nataka nyinyi mwe tayari tarehe 9 mwezi wa 8. Sawa sawa? Nataka nyinyi vijana na kina mama mwe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi, sio? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa sawa? Mnazo? Wangapi wako nao nione kwa mkono? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama mrejeshi mkuu atapiga parapanda. Alfajiri atapiga parapanda kuambia watu ya kwamba kumepambauka. Atatoa amri namna hii: jeshi come together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, jeshi fire,
Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Vijana fire! Sasa nataka muone hii team. Hapa tuko hapa. Hapa hapa mimi na hapa hapa nini? Malindi, sio?